Na mtazamaji, habari za hivi punde zinazotufikia ni kuwa wafuasi wa Azimio la Umoja One Kenya Alliance leo wamefichua kuwa wako tayari kushiriki maandamano wakiwa na au bila Raila Odinga. Hii ni baada ya bunge la kitaifa kuidhinisha mswada wa fedha wa 2023. Wakizungumza katika viwanja vya Jakaranda, wafuasi hao wa Odinga waliwakosoa wabunge hao kwa kukosa kuwasikiliza Wakenya ambao waliweza kuwachagua wakati wa uchaguzi. Baadhi yao wamemtaka kinara wa upinzani Raila Amolo Odinga kutangaza maandamano kote nchini mara moja. Azimio One Kenya imethibitisha kuwa maandamano ya nchi nzima yataanza tena kwa sababu serikali imeshindwa kuzingatia matakwa yao. Muungano huo umeushutumu utawala wa Ruto kwa kukosa kutekeleza ahadi zao walizoahidi wakati wa kampeni za Agosti. Je, una maoni gani kuhusu hadithi hizi? Na kuachia uwanja huo comment section ili tuweze kushiriki maoni yako nami.